wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi, ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya. Hawa wauni tutawakomesha. Ama namna gani jameni? Vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye inchi yetu iwe ni inchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo. Tutaweka amani sisi wote? Wangapi wanasema tuweke amani katika taifa letu la Kenya? Hiyo ni sauti ya Nakuru. Nakuru wamesema hatutaki fujo, hatutaki vita, hatutaki kuharibu mali ya taifa letu la Kenya. Tunataka kuweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio kila Mkenya apate ya nafasi ya kufanya kazi, ya kuhustle na ya kujitegemea. Tumekubaliana? Na wale wahalifu wote, hata wale wamelete hasara mpaka watoto wetu wasichana kule Kware wamepoteza maisha yao kwa sababu ya wakora na kwa sababu ya watu criminals, I want to tell the country, those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic. And violence and destruction of property and loss of life, wale ambao wana sponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya, shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation, watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them, if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them, they either style up or they leave.